Time MCDRS is bringing to us rock echoes all the way from Pipeline. Wanatuandalia vitu nzuri tarehe 4 December 2022 pale Pipeline SEA Church kuanzia asubuhi hadi jioni. The audio is dubbed Wapumbavu featuring Tumetanga. Na wakaribisheni nyote watu kutoka Nairobi, Kisumu, kila mahali, tukutane Pipeline tarehe 4 December 2022. Welcome one, welcome home. Tukaribisheni. Karibuni sana kwenye uzinduzi. Asante sana. Anayetegemeza nafsi zetu kwa ukunjufu wa moyo, nitakutolea dhabihu, nitakushukuru milele, milele. Amin.